Mzee wangu, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Unazidi kuwa kijana mzee, sijakuona muda mrefu. Unasema? Naona kama unazidi kuwa kijana. Ah. Ni kukaa kwa watu kwa uzuri kunaweza kukufanya ukawa unanawiri, kwa hiyo mimi nashukuru sana. Sawa. Ehe. Mwenezi mpya unamzungumziaje, umemuona? Mwenezi? Wa chama. Yaani katibu. Mwenezi wa chama cha mapinduzi. Unamzungumzia Kinana? Kinana sio mwenezi. Kinana si wa hilo cheo chake. Huyu mwenezi kwa ajili ya kutoa taarifa, msemaji wa chama tuseme. Yule ambaye anazungumza kwa ajili ya chama. Lakini hata Kinana naye anazungumza kwa ajili ya chama. Lakini sio mwenezi. Yuko mpya. Sasa hivi kuna mwenezi mpya kachaguliwa. Aitwa nani? Anaitwa Po Makonda. Amekuwa mkuu wa wilaya. Mwenezi wa chama cha mapinduzi mzee. Basi sio dakta. Mungu akambariki. Sawa. Najua vizuri kwamba kuongoza nchi katika masuala haya. Masuala ya nchi ni magumu. Kwa hiyo namtakia awe waziri mkubwa anayeweza kupeleka na kusimamia vitu kwa uzuri. Kwa hiyo kama amesimamia kwenye mali asili kama ulivyomsema hivyo, amechaguliwa. So masuala ya mali asili, yeye kama mwenezi wa chama. Sio waziri, ni mwenezi wa chama cha mapinduzi. Amekuwa mwenezi katika masuala ya madini. Mzee, mimi naomba nikutakie siku njema. Salamu aleikum. Wa aleikum salaam. Nashukuru sana. Smart. I got the advice from a madman.